for some security reasons. Maybe atuta manage kufika pale. As you can imagine yourself in between that crowd. Thank you guys. Wacha tusikie baba atahutubia wananchi. Tusikie, wacha make statement, tusikie atasema namna gani. I can see his media team is there, so wako na sauti na sound enough. So tutataka tusikie the statement he's gonna make after visiting this place. Guys, this is Mukuru kwa Njega. Aya, baba ndo wameingia kwa gari. Gari yake iko na rooftop. Haiko. Iko nayo. Oh, it's on a sunroof. Okay. Set one come to fungua sunroof, maybe as a kuhutubia wananchi, to skia maybe what he has to say. Ama itakuwa tu ni kuondoka. I think imekuwa ni kuondoka. I think gari inatafutiwa njia ya kuondoka. Now this is the unity of Kenyans. Yes guys, thank you, continue subscribing guys. I'm here to keep you posted, to keep you updated on whatever is happening. I think baba ameamua kuondoka. Sijui kama anataka kwenda pale kwa ground katikati. Let's see what he's gonna do. We wanna see whether he's gonna make a statement after kutembea pale kwa ile shimo ama kwa ile kware ambayo iliachwa open, ambapo mwili zimekuwa zikitolewa. Ametokea juu. Oh, baba ametokea juu. Now I think it's time he wants to address the nation.